Thamani, wimbo wa maana, wimbo wa taifa wa Tanzania ukiwa umemalizika. Na mambo mengi. Acha tuone nini kitatokea. Timu nondo nondo kweli kweli, Mwamnyeto wakiwa ni wawilizi wawili wa kati, lakini mweta as a sweet pass into the D, and referee doesn't know what another chance here. Abu Nasir just goes up. Referee well there by Gadil Michael. Collected well by Ali. Here comes Zanzibar, Ali in the box line, and very good. Ball goes away for the corner. Look at the defender run his way through. Fortunately, the corner now, delivered in very well, it's punched away by the keeper. Tahir. Very short the corner, another chance for Sliman, but set it away, long range. Kizinga, muziki kutoka Malawi. Na mikono ilikuwa haiko. Lilia.